Aina tano kufikiri zinazofelisha watu. Aina ya kwanza, moralizing, ni aina ya kufikiri ambapo mtu anafikiria kitu kinaweza kufanyika au kutofanyika kabisa. Aina ya pili, catastrophizing, ni namna ya kufikiria ambapo mtu huona mambo ambayo yanaweza kuja baada ya kufeli kabla hajafeli. Aina ya tatu, overgeneralizing, ni mtu kufikiri kulingana na mambo yaliyopita na kuyaweka katika ujumla wake. Aina ya nne, personalizing, ni mtu anapofikiri kwamba watu hufanya jambo kwa ajili yake. Aina ya tano, filtering, ni hali ya kufikiria ubaya wa kitu kuliko uzuri wake. Kwa lugha ya kimombo, this is where you magnify negative aspects of somebody and filter out the positive aspects of the person.